Hapa ni Edi. Leo tumetoka nyuma ya kamera, si ndo tunachapi ile kitu. I'm Celix. Leo tumeamua ku change gava. Leo tuna change gava. Pia sisi tuonekane. Hii podcast leo tunaichapa. Aha, Lixo. Kuna history. Kuna history tulikuwa nganayo day fulani tunashoot ka vidata au pale. Sijui unaweza kumbuka. Vida ya watu kwa street vitu kama hizo. Tulikuwa na ka topic fulani pale tukaagiage kidogo. Nakumbuka. Nakumbuka. Sasa hivi tunaweza hata engage ile audience na watch pale. Kuna history ya watu hii, unapata mtu hii mtu pale tao pale hivyo mchochoro akaiza hapo Akra, unapata mtu yeye anapozia sweet. Ama tu vitu tu anauza. Kimuuliza anakuambia ni ya mama. Ama anamwambia mama atamchapa. Mtu kaa hizo. Okay, kwa hii situation, mimi najuanga kwa gava ya Kenya, mtu hii kufanywa lebaka hiyo kidogo inakonga tricky. Hata kama mtu ni wako. Hata kama mtu ni wako. So, unaonaje challenge kaa hizo? Hii story ilikuwa tricky juu. Wale watu tulikuwa nao, walikuwa nasema mtu hii ana choice. Unaona? Kweli. But again, mzazi yako na choice. Hata kama mtu yeye ana choice, mimi najua mzazi yako ana choice design ya. Mtu yeye hawezi amua atistaki kuenda ama anataka kuenda. But mzazi anaweza muamuliaje? Wewe enda, piga hii shughuli. But ni poa kweli kwenda? Kama mtu yeye huwezi kata. So tuongelee mzazi. Juu mtu yeye ana makosa. So kuna ile like yes, maybe vitu home si kupoa, unaona? So hizo pia zipo juu. Hata watukaa sisi. Kuna zile vitu tulipitia tukiwa wadogo. Challenges. Kuna hizo kulala njaa nini. But I think kuweka mtoi wako kwa position ka hiyo si fiti. Wewe kama mzazi wewe piga hustle. Hata kama ni sweet hatutakujali. Unaona? Wewe piga hustle yako. Mtoi anafaa kwa shule. Ile time yuko shule mtoi anafaa kwa tuition. Time yuko tuition. Unapata kitu ya kufanya unamwona kwa. Na time yuko tuition ni mtoi anafaa kwa anacheza. So, hiyo nini, mia hiku ni bamba. Hiku kubamba. So, unaona ni steps gani? Okay, tunaweza laumu gava? Unaona, vitu mingi tunalaumu mingi gava. Like, hey, gava hii. But, hii issue ya mto hii, hata juzi ulisikia unya kisema, history ya single motherhood, itakuja ituharibie future. So, kuna zile vitu tunafanyanga, for example, unapata mdem, anashika ball ndio ashike oh Charlie like a mwana unaona Charlie naye anaamua kufanya ile kitu alafu hapa tu ile amkuru hapa tu so hiyo kitu number 1 before tuanze ku blame gava sisi wenyewe tunapata mimi najuaje unajua at some point pia si mimi wanatolaumu gava ataka gava ifanye part yake but sisi wenyewe home tumefanya nini ndio tuende tulaumu gava unaona umerauka asubuhi na chapia mtu yaje tunaenda tunauza masweeti leo. Mtu hii yeye yuma sana juaje nafaa kusoma. Lakini unampeleka kuuza sweeti. But pia mimi naona na hii generation yetu pia masomo ni kama masomo sahihi. Unaona as much as masomo si kila kitu. But masomo ni very important. Na mimi nasema ngawa kwenda shule si lazima uende ati mimi acha niende shule ndio nipate job. Enda shule pata knowledge. Knowledge ni muhimu. Kuna jamaa aliuliza ngawa are you educated or you learned? Looks so educated or you learned? Mimi niko learned. Okay. Sasa super sasa wazazi pia. Tukikama hapo kwa hiyo story ya gava maybe tunalomu gava na tunalomu maparo tunalomu maybe nini shida kuanzia home. Unaona? Tukisemaje ati mdema aliamua kushika gondo ndo asunde uchali. Ucha li naya kafanya ile kitu. Si mdemi na baki hii. Sasa mimi niko hai. Lakini anafanya nini sasa? At least a provide home to hii. Uyu dem. Unajua the moment umeamua kushika ball. Wacha kwanza tu tusiongele zile zo happen. Unajua pia zo happen. Mistake. So tuseme hii ulishika ati mimi nataka kushika huyu boy. Number 1 umeamua kukua mzazi. The first thing ni kufikiria kama mzazi. Hakuna kitu expensive kama mtoto. Lakini hapo si laumu wa watu mzazi. Hiyo ni ujinga cause. Umesema ushike ball. Ndio usiti boy. Yes.
Na that's why nasema, udem, the moment ameamua hivi, inamaanisha anafanze kufikiria sasa kama mzazi. Kama mzazi, yeah, watoke kwa ile utoi sasa. Yeah. Ache ile ati, mii jumi ni dem, ndaletewa. Unaona, sasa atafute, juu sasa mtoto ni responsibility wake. Lakini anaume wabaya mtu wangu. Bana tunakwaga wabaya. Mazea tukwagi wazuri. But me, hapo story ya street, hapo watoi kuuza, iyo... Sijui tusikizia save la tatuchapia hapo. Oh, watu wambie, sisi tusiseme, sindio? Tuseme alafu ikuwe tena. Maybe pia huko na hiyo challenge hapo hivyo mtaa. Talking of mtu huko nini, kuzaliwa hivyo inge. Unaezanza game ikiwa 1-0? Ay, bro, mwana niyaza 1-0? Na naezanza 0-0? Ama kuna shida? Juu sasa, yes, unaezanza 1-0. Ama unaezanza 2-0. But unapata kuna wademo ingine. 2-0? Ama 3-0. Kuna mapara hapa nje wanaanza hata 4. Labda tuwajie Mike. Mike the manager. Ah, Mike the manager, anakuangalia rofiti. Wacha nikuambie. Wewe kwanza, unaezaanza 1-0. Ndio nile mtoi akuja kunipiga mangumi hapa. Bwana amekuambia na wewe uweze ongelesha mama yangu hivyo. Wewe ongeleshaje mama? Ongeleshaje mama yangu? Wadhani ni manzi yako? Eh? Na sasa hizo ni manzi yako. Njoo. Lakini hapo kwa kwanza game 1-0. But kuna wasa wanaanzanga 1-0 na mtoi anagrow, unapata wamecreate a good rapport hapo na wanapendana deadly. Iyo pia hiko, but better kwanza 1-0 than ile unakuangu umeenjoyiwa. Ati, alafu nakuja na leto mtoi hapo ati. Ile siku sasa mmekozana after 10 years ama after 15, ati hata mtoi akuangi wako. High five. Hapo sasa unafanya aje? High five. Unajinyonga ama? Lakini mademu pia kwanga hata as much as maboy ni watu wabaya. Mademu waogopa. Excuse me ametugeuzia game. Mademu. Hey. Hey, mademu waogopa. Hey bro, ni call itendwa. Talking of kutendwa hapo kwa mtoi. Ah, unajua hiyo jamaa na wacha. Hiyo ni story ya. Wacha tuambie call itendwa, si ndio? Sifurahi hiyo mambo. Nilikuwa nakuchapia story ya 1-0. So unapata maybe boy anaweza kuja na mdem anaweza kuja mimi na mtu hii na wasio according to our society na male chauvinism mdem ana maboya wanangi ni kani issue as much as see tunasema nga hatuwezi anza game 1-0 mtu yake kuja na mdem akikuja na mtu hii pia madems dhani kama anakwanga ati wanakwanga sawa maboyo akikam na watu hata wakianza game 1-0 So I guess ni two-way traffic. So ina depend na mse. Acha ku depend na mse. Mimi naona maybe game ianze 1-0 with a reasonable like ukwe na kitu ina iko reasonable. Reason ya maana behind it. Uwezi niambia hapa ati una ulipianga kabu fulani ati mlikuwa high school akakudanganya nini. Eh wewe buda utalea. Wacha hivyo. Kuna mwenye I hope hata watch. Kuna bishi yangu ananiambiaje? Ni dem alipewa ball unajua ati alipewa ball bon ati alienda sorry zone kayo utalea mtu kwao mzee mimi zile kuna jama fulani hapo wewe una kongarifu yangu deadly wewe unajua hata nikisema hapa kwa podcast haizi jama mdem aliwalizana na yeye mdem akaamua ati wewe bana mimi fedhani na hii ndoa acha niondoke mdem akaenda kaolewa kwingine akapiga ile Holy Nation. Aka zurura hapo Holy Nation. Amechapa raundi pale. Amepiga malapu. Amepigwa ball nyingine. Huku kwa pale amepigwa ball, ameanza tena kupigwa. But the moment alitoka kwa uchali, alimuonyesha madhara. Kupigwa ile sasa kupigwa. Kupigwa vita sasa. Hiyo sasa tena ni serious. Akaanza kuonyesha huyo boy madhara. Wakati sasa turudi nyuma wakati alitoka anga. Kwa huyo boy, boy A. Alitoka kwa boy A. Alimuonyesha nga madhara. Alimtoka nga design plani. Njua aliona sasa mpata mwingine. Ati ya mpata mtu wako na do. Eh, boya kamambia ni sawa. Adia nakatako ni mtu wake, anakata nini. Watu hiyo, walikuwa mapacha. Ai. Saisi. Boya hako wa mchezo. Si u dembi la meandavyo piga roundi. Si maisha imeanza kumlemea. Sasa nataka kurudi. Nataka kurudi. Boya na wikaji. Ebu yo story tuendelea. Next time. Next time. Wacha tukatia podcast hapo wadau. Kwa nice. Ukitaka kufuatilia hii story, situpatane next time tugonge kitu ile ya mkurugenzi. Pige subscription hapo, like, comment, share manze. Na show iendelee. Alafu acha tutaongelelea hii siku nyingine.
next time tukimaliza tukimalizia story tutaongelea hii hey, brand be nice manze. Next time naweza tupata nyuma ya kamera ama mbele ya kamera, whichever the case we. Lakini story lazima iendelee hata kama tutakuwa huko nyuma, story lazima iendelee. Sawa, shukrani manze.